Umepata jana? Naam, karibu tena kwenye sehemu ya mahojiano. Swala au uwepo wa nafasi ya vijana katika sehemu mbalimbali za uongozi ni swala ambalo limeweza kuwa na mdahalo mrefu humu nchini. Hilo basi, kwenye studio tuko na kijana mmoja ambaye bila shaka sura yake sio geni kwa Wakenya wengi. Jina lake ni Peter Kaimenyi Kajairo, ambaye atatueleza mengi kuhusiana na iwapo vijana wako na nafasi za uongozi nchini au la, na vile vile ataweza kutueleza alipopotelea baada ya kubwagwa kule Embakasi. Karibu sana. Asante sana. Naam, tulikuona mwaka 2007 ukimenyana vilivyo na watu wengine katika ili uwe mbunge wa Embakasi. Hadi wakati huo na sasa umekuwa wapi? Manake hatujakusikia, hatujakuona. Kusema kweli haiko rahisi, kwa sababu unajua historia ya Kenya, huku Kenya kwetu siasa huwa kama unaingia uongozini ilikuwa lazima uwe na pesa, ama unatoka kabila fulani, ama unabebwa na upepo wa chama fulani wakati huo. Na haikuwa rahisi sasa kwa vijana. Na kwa sababu unapata wengi wetu hatujatoka kwa mafamilia za kutoka waliokuwa uongozini, ama hatuna hela, unaona. Lakini nimekuwa nikichukua wakati unajiassess ile, kujiangalia na pia kushughulikia masuala ya familia, kwa sababu wakati huo unajua ulikuwa unakimbia hapa na pale, masuala ya familia tukaacha kidogo. Lakini hatujazembea. Kwa saizi niko QFM na niko na kipindi ambacho kinahamasisha ama kinapatia vijana kazi, ajira, na niko kila siku. Naam, tuseme kuhusiana na swala la uongozi ama vile vile swala la kupigania nafasi za uongozi wa siasa kwa vijana huko, ama bado unawasubiri kuona jinsi mambo yatakavyokuwa, ama ni shughuli gani unaendeleza? Kwanza kabisa ningependa kusema ya kwamba wale vijana ambao waliingia bungeni mwaka 2007 wametuangusha. Naam. Kwa sababu tulitarajia kwamba wakiingia bungeni watashikana na wakuwe na vision moja ya kuweza kuendelesha ile kosi ya vijana ama kukosi ya wananchi wa Kenya kwa jumla. Lakini unapata wengi wao sasa wameshaingia kwa mifuko ya wale wazee. Tuseme wazee ni wabaya, tunahitaji mashauri yao. Lakini tungependa kuona kwamba hata viongozi ambao wako bungeni, akina Mungatana, akina wale wote wako ndani huko, wawe wameshikana na waongee na sauti moja, kwa sababu baada ya muda si muda unaona sasa wanaanza kufuata wale watu ambao hatuwataki na wametuangusha kabisa. Na bila shaka hilo ndio swala ambalo linazua mshawasha miongoni mwa Wakenya kwamba viongozi vijana ambao walichaguliwa wameingia bungeni ama wako katika sehemu mbalimbali na wamesahau wa Kenya. Mtazamaji, nitakukumbusha kwamba utaweza kupiga simu na kumuuliza Peter Kaimenyi ama Kajairo anavyojulikana kimaarufu swali lolote kuhusiana na uongozi wa vijana. Swali lingine ambalo pengine watazamaji wangetaka kujua, wakati ule bila shaka siasa za Kenya zina kasumba fulani kwamba ni lazima utoke jamii ya inayojulikana ama uwe na fedha nyingi ama ushikilie koti la kigogo mmoja ili mradi uweze kuvuka daraja kuwa mbunge au kuingia katika ofisi kuu. Ilikuwaje kwako, ulikutana na mambo kama hayo? Na vile vile, kwani ulikuwa na uzoefu huo, unaona ni nini ambacho kitafanywa ili kasumba ile iweze kutolewa katika macho ya Wakenya wengi? Kwanza tunafaa tufahamu kwanza umaskini ni chanzo kubwa sana cha kufanya watu ambao wanaingia uongozini kufuata, ama unapata wale voters kwa sababu ya umaskini. Ile pesa wakipewa wakati huo wanafuata mwelekeo. Na haikuwa rahisi, kwa sababu unapata kama una hela ama unaweza kibaraka wa mtu fulani na kuwa ngumu sana. Lakini changamoto ile imekuwa kwa saizi ni, kuna msemo unasema democracy is not selecting the chains but actually democracy is not unchaining yourself but rather selecting the chains that are going to bind you. Tulichagua demokrasia yetu ikawa Kibaki na Raila. Na tumejifunga nao. Tusijilaumu ya kwamba sisi ndio tulipiga kura, tukapigana. Lakini sasa tunaona hizi minyororo hazitusaidii. Ni nini tunafaa tufanye? Tuache kulalamika. Tufanya nini ndio tuendelee mbele? Na tutafanya nini sasa? Kitu cha kwanza, wakati wa viongozi ama mtu ambaye anataka kuingia kwa kiti cha uongozi anakuja kwako kama mwananchi, lazima aweze kuwajibika. He has to be accountable. Ni nini amefanya na ile mamlaka kidogo amekuwa nayo pale katika kijiji kinachomuonesha kwamba anaweza kuwa uongozi? Na kitu cha kwanza, tusiseme ya kwamba mtu atakuja aanze kutuambia siasa za 2012 na yeye mwenyewe saa hizi hajasaidia Wakenya kupata kazi, hajazungumzia masuala ya njaa,
masuala ya madawa na masuala kama hayo, ni nini yeye mwenyewe amefanya ndio aweze kupewa hii chanzo. Na tukiweza kuwa na audit, na ile forensic audit ya viongozi pale mashinani. Tuwagawa, tukipata viongozi ambao wamepitia ratiba kama hiyo kuingia pale ndani, watakuwa wametumwa. Na mimi unazungumza na vijana ambao pengine hawana namna ambayo wataweza kuwafikia wale viongozi, ama namna ambayo wataweza kukuja katika nafasi ambayo uko sasa. Ndio maana nikakuuliza, utaweza kuwa na mawaidha gani kwa vijana kama hawa ambao wanataka vijana wakilishwe kwenye serikali au katika sehemu mbalimbali za uongozi, na hawajui wafanye vipi? Ni watu ambao wamesoma, wako na shahada zao, ama wako na vyeti vyao, na wako pale nyumbani na wana uchungu mwingi, maana hawapewi nafasi. Ni watu kama hao ambao pengine ningetaka uwajadilie. Ningependa kusema kwamba sisi wale ambao tuko juu, wale ambao tumeweza kunawiri ama tumeweza kufika in terms of excellence na kuwa na kipawa kidogo, ni lazima tuwashike mkono. Mimi mwenyewe kama nilianza na usanii, na bado najivunia kuwa nilianza na usanii, na imenipeleka mbali. Nikiona msanii mwenzangu anajaribu kuja juu na naona akona ile talanta, lazima nimshike mkono. Nikiona mwenzangu na ni kijana na akona zile elements za uongozi na anataka kuongoza kikundi fulani na njia halali, lazima nimshike mkono, nimfungulie milango. Tukiweza kushikana hivyo, tutaweza kusaidiana. Lakini tusiangalie wale wako saa hizi, kwa sababu wao wako hapa saa hizi wako wameshafika. Kwa sababu ile kitu nazasema pia, wasikufe moyo, kwa sababu naweza furahi sana, nafurahi sana kuona serikali vile iko saa hizi, kwa sababu hakuna mtu atakuja kusema siku kwa serikali ndio sikuweza kuwasaidia. Lakini hiyo ndio changamoto yangu kwa wale ambao tumenawiri ama tumejaribu kujitokeza, tushike wenzetu mkono. Naam, kuna changamoto kubwa kwa viongozi vijana au viongozi vijana kama wewe ambao wanapania kuingia katika nafasi za uongozi hususan siasa. Tuko na makundi haramu kama Mungiki, tuko na makundi kama Chinkoro na mengineo. Makundi haya hayana wazee, yako na vijana kama sisi. Ukiwa kiongozi ambaye ni kijana, utawezaje kujadili swala la watu kama hawa, hususan ukikumbuka kwamba vikundi hivi vimeundwa na vijana ambao wamekata tamaa na uongozi ama na serikali, manake pengine hawana ajira, na ndio maana wakaona heri waunde vikundi kama hivi. Sisemi kwamba ni vizuri, lakini ni njia ambayo wamepotelea. Kuna msemo unasema, chelewa chelewa utapata mwana si wako. Hii serikali inachelewa kupatia vijana opportunities, kuwapatia, kuwafungulia milango, niweza sema hivyo. Na changamoto ya wale ambao tutakuwa kuja kuingia uongozini, ni lazima tuwe na policies ama tuwe na miradi ambazo zitawafungulia milango. Kwa mfano saizi serikali inaongea kuhusu retirement age kuwa katika 65. Kweli. Jameni kweli? Kama kuna viongozi ambao wamepitia ile ratiba na wameingia uongozini, hiyo ni kitu ambalo lazima lijadiliwe na litupiliwe mbali. Kitu cha pili, kazi ambazo zinapeana hizi 300,000 Marshall Plan. Hii ni kitu ambayo ndio ni sawa, si mbaya. Lakini kwani vijana watakuwa watu wa kawash peke yake na mijengo? Naam, hebu kabla ya tujue kama watakuwa ni watu wa kawash, tupokee simu. Hello? Hello, mimi naitwa Isa hapa Mombasa. Endelee. Naam. Endelea na swali hilo. Nasema. Baba. Hapa ni Afrika. Nafikiri Isa kidogo amechanganyikiwa, lakini tutaendelea. Sijui kama kuna simu nyingine. Hello? Naam. Ndio ulikuwa unasema kwamba vijana wasibakie kuwa ni watu wa kuosha magari maarufu car wash, ama wawe ndio watu wana mababas ana kuendelea. Lakini nilikuwa nasema hizi nyadhifa ama hizi nafasi zinafazi patikane kila mahali. Tunataka kuona viongozi ama vijana ambao wamehitimu katika sekta ya media, katika sekta ya uongozi, katika siasa, katika kila mahali. Isiwe kwamba ti uongozi inaachiwa watu fulani kwamba hiyo vijana hawezi ingia. Nani alisema hivyo? Kiuongozi unaanza kutoka mtoto akizaliwa mpaka akwe mtu. Lakini pengine Kajairu, ningetaka kujua pengine tusahau walio bungeni, lakini pengine vijana pia hawajajionyesha, hawajajitoa ili mradi wa Kenya waweze kuwatazama na kuwatathmini kwamba wako tayari kushikilia nyadhifa hizo. Kitu unajua changamoto kubwa kwa sisi vijana wale ambao wanataka kuwa